tunaomba jamii ama community zetu zikubali wasichana warudi shuleni kwa sababu ni opportunity ya watoto kuendeleza maisha yao. Pia hao watoto wamekuwa wakisoma sana na wengi wao wamekuwa wakitop madarasa zao. Kwa hivyo ni ombi la Jielimishe kuwa kama kuna mtoto ambaye ako nyumbani kwa sababu alipata mtoto ama kwa sababu hawana school fees, tunaomba tafadhali wacha tuungane pamoja. Kuna makanisa ambayo najua wanasaidia watoto warudi shuleni. Kuna mzazi pale ambaye watoto wake wamesoma, wamemaliza, wako kazini. Tunaomba nyinyi mlete hao watoto shuleni. You can pay school fees for them. Unaweza walipia school fees hao wenye hawana pesa za kulipa. Na najua tukiungana pamoja tunaendeleza masomo mbele. Lea kaguli alienda form 1. Wakati ule alienda form 1. Akaasa chule. Akaenda Nairobi kuandikwa. Akakaa miaka 3. Mwaka wa 4 akakuja akiwa na mimba. Nikamchukua akakaa hapa miezi 6 akapewa mtoto. Wakati wa kupewa mtoto hiyo kikundi ya Jielimishe ikaanza kutafuta watu wa wale watoto wale walikuwa na watoto. Lea kaguli akakuja akaambiwa, akasema asanti, nitarudi shule. Akaniambia mama utaniacha na mtoto, nikamwambia asanti. Jielimishe ikamchukua akaenda shule, akaanza form 1 tena. Nimerudi shule this year after kuacha shule 2011. Nimaliza class 8, nikaenda shule but babangu alikuwa too stress, alikuwa ananifukuza home. Kikuja akiwa mlevi ananichapa na lala nje huko. So nikienda shule na shindwa kuconcentrate. Sa niliacha shule nikaenda Nairobi kuajiliwa kama maid. Nikakaa huko 4 years. By hiyo time nikapata mtoi. Sa baba mtoi alinikataa nikarudi home na saa hii nimerudi shule this year. Nimeona shule ni poa hata hiyo time nimekaa Nairobi. Nimeona bila masomo hakuna kitu naweza fanya poa. Na hata hiyo kazi nilikuwa nafanya huwezi pata pesa poa. Sasa nikaona shule ni poa, nitapata elimu na naweza pata kazi poa.